Hey guys, hello my people, what's up? Hope you're doing well. Guys, first of all, let me introduce myself. My name is Fafa, and in case maybe it is the first time here, kindly please make sure you subscribe. Road to 4k subscribers. So guys, leo ni birthday surprise ya Bujra. Tukasema mbona tusimfanyie surprise Bujra. Right now hata hajafika, tunamgoja aje then we surprise him. Yeah, so kuna ma TikTokers wenye amekuwa invited leo. Then I can't wait to meet them. Unajua watu wengi wanaonaga kwenye TikTok, wanaonaga kwenye mitandao. So leo ndo ile siku ya kuwaona. Stay tuned guys. iPhone yako ya vipi hiyo? Hebu toa toa wanchoresha bwana. iPhone ina giza namna hiyo. Chukua macho matatu. Utokea ongoeo macho matatu. Message yako kwa Bujra unamwambia nini? Namtakia heri ya kuzaliwa. Allah mpe maisha marefu, kila zito hapa zaiepesi. Inshallah. Namwombea maisha marefu, Mwenyezi Mungu amuondolee kila misukosuko, ampe subra katika kila gumu, amfanyie wepesi Sindiko mtoka mtuambie. Yo, mimi namtakia tu heri na fanaka kaka yangu mkubwa Bujra. Namwombe Mwenyezi Mungu, Mungu akufungulie milango yote ya heri, aifunge milango yote ya shari, aishi miaka mingi, ampe riziki kwa wakati, ampe riziki pasi pa kutoa jasho jingi. Obama, if I'm not wrong, mambo. Leo kuna nini? Birthday ya legend. Kwenye watu wote wanamtambua kwenye mtandao at Bujra. Tuma message yako kwa Bujra. Mimi namtakia heri ya mazazi ya mazazi tu kwake. Heri ya mingi. Heri ya mazazi. Mungu nasikia leo. Kameraman. Pale mbona wakimbia? Naja. Mambo. Wajita nani? Mr. Romansa. Any message to Bujra? Mungu amjalie Bujra aweze kufungukiwa mambo yake, amuongoze, amjazie baraka inshallah. Kameraman wetu wa leo. Hey. Mambo. Wanakuita nani? Nani? Ayub Mboga. Message yako kwa Bujra. Nawish Bujra happy birthday. Na maisha marefu yenye baraka na neema kedekede. Huyo ana special tafata baadaye. Tilalila. Poa, mimi ba. Niambi, kuja tafute malango kuna mwangaza. Unasemaje? Message yako, message yako kwa Bujra. Message yangu bana, mimi bana. Kama vipi naweza mpongeza wetu Bujra kwa sababu leo ni siku yake ya kuzaliwa. So wadani sahi Bujra ametan how old? Kimimi sijajua maana haja na mbimu kaa. Kiesu, kigesi, anu kimuangalia cha pasapasa. Yende yule kama 32, 33. 32? 32 ama 33. Itaona kama you are right ama. Hey. Mambo. Kwa sana. Wanakujua kama hei. Haya jamani, tutamngoja boss mkubwa aje. Tumpige surprise. Nenda kwa leo dada yangu. Wewe. Oi. Na salimia. Hello. Hope you don't mind. Mhm.
Navie. Nataka utume message yako kwa Bujra, unamwambia nini? Happy birthday Bujra. Mungu akujalie utimize kila hitaji la moyo wako. Tunakupenda sana. Tutishaisha. Mtamuishi Bujra. Mdada. Anyway. Badani Bujra na miaka mingapi? Okay. Alikiba.
live kwa mimi kwa majina naitwa Bujra Mohamed. Nimezaliwa mwaka wa 92. Kwa hiyo leo nimetimiza miaka yangu 32. Kumbwani kia mbacho mzifanya, tokea nzaliwe sijaifanya katika maisha. Birthday nimefanya kizwe za nyumbani, nitoa keki udogoni, lakini tokea nianze kwa mtu mzima sijaifanya katika maisha. So mmenifanya kitu kikubwa na kitabaki katika kumbukumbu ya maisha yangu. Na ni promise kwamba kila mmoja nina deni la kumfanyia chochote kile wakati shughuli yake itakapofika. Bora tu nipate taarifa. Panapotoka hisani urudishwa hisani. Kwa hiyo nawashukuru sana na naomba huu mmoja huu uendelee hivi. Sisi kama content creators tukianza kutengana na kuwa mbalimbali, safari yetu haitakuwa ndefu. Tuko na watu bilioni 9 wa kuwafikia. Ulimwengu mzima una watu bilioni 9. Sasa hawa watu wote tusione tumefika mbali sana kwa kupata hawa watu labda milioni 1 ambao tuko nao hapa mashabiki ambao wanatusikiliza. So tuko na kazi kubwa, tufike international, na nina imani vipaji viko na tunaweza kufika mbali sana. Muhimu ni kushirikiana. Utakapohitajika na mwenzako, njoo bana tufanye kitu fulani, make sure you are available, tufanye kitu kwa pamoja. So mimi nashukuru sana, sina cha kuwalipa, na waombea dua kila ambaye ametoa chake pale alipotoa, Mwenyezi Mungu aparudishe badali na zaidi na zaidi. Na yule ambaye hakutoa lakini nia alikuwa nayo, Mwenyezi Mungu amwezeshe aweze kupata na yeye afanye wakati mwingine. Na niwaachie tu neno moja, yani wasia wangu ambao napenda tuishi nao milele, tupendane kabisa. Hilo ndio neno langu la mwisho. Let's come together, tupendane na tusiwekeane chuki chuki. Najua kwa mitandao kuna vitu vingi, lakini mwisho wa siku tunatakiwa tuwe kitu. Tumemaliza kwa kiasi hapo jamani, shughuli imeisha. Asanteni nyote kwa ushirikiano. Mwenyezi Mungu atujalie ushirikiano. Thank you. Amina.